Ndugu zangu, naamini mnaendelea vizuri. Karibuni tena katika chaneli hii ya Ukwamua Afrika, mahali ambapo tunaangalia mambo kadha wa kadha, hasa kuhusiana na siasa zinazoendelea huko duniani ama huko ulimwenguni. Leo moja kwa moja mpaka nchini Ukraine, ambako kumekuwa na vita hivi ambavyo vilianza tangu tarehe 24 ya mwezi wa pili 2022, baada ya mtata na mtaalam au mtakatifu baba mtakatifu wa vita Vladimir Putin kutangaza nia ya kwenda kufanya operation maalum, maana yanaita operation pale nchini Ukraine. Na baada ya hapo basi tumeona ni namna gani ambavyo sasa hivi vita vimeanza kuendelea. Lakini kwa mara ya kwanza sasa Zelensky ndo amekiri kulemewa. Kwa mara ya kwanza Zelensky amekiri kuwa tumelemewa, na amekiri na kusifu kuwa Urusi wako wana ubora wa hali ya juu sana, kwa maana kuwa Zelensky anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Kumbuke hapa nilikuambia siku ile kuhusiana na kuwa hizi ndege ambazo hawa watu wa magharibi wanamcheleweshea Zelensky ni kama kumsaidia Vladimir Putin kumpa ushindi, kwa sababu wanachelewesha hizi ndege, na ndege zenyewe ni zile F-16 ambazo ni ndege hatari sana. Za nini? Ndege hatari za kivita. Sasa kuna mataifa manne hapa, kulikuwa na Uholanzi, kuna Denmark, kuna Norway pamoja na Ubelgiji. Mataifa manne haya yakawa yanachelewesha hizi ndege, na mfano kama waziri mkuu wa Denmark yeye alisema kuwa mwanzoni mwa mwezi wa sita ndipo watakapoanza kumpa hizi ndege, kwa sababu vijana wake wale tayari wameshafanya mafunzo ambayo ni MIG. Walikuwa wanatumia zile ndege za zamani za Kirusi, ni MiG au MIG 28. Kwa hiyo wameshafanya haya mafunzo ambazo ni ndege karibia zinafanana na hizi. Kwa hiyo wanasubiri sasa. Kwa maana tukumbuke kile ambacho Emmanuel Macron alikuwa anakiongea, alichokuwa anawaambia Umoja wa Ulaya pamoja na NATO kuwa jamani, tukiendelea kuchelewa ndio tunaendelea kumpa nguvu Vladimir Putin. Kwa hiyo sasa watu wakasema hapana, tukisema tuende tukavamie huyo Urusi moja kwa moja, maana yake tutakuwa tumeingia kwenye vita ya moja kwa moja na mtata Vladimir Putin. Hilo jambo tusingetaka au tusingependa hilo jambo liweze kutokea. Ndio matokeo yake sasa, ndio haya unayoyaona kuwa Zelensky sasa amezidiwa, kwa sababu Urusi hasa huko Kharkiv na Kharkov, lakini Zaporizhia huko Luhansk na Donetsk, amekuwa akiendelea kuchukua maeneo, na sasa hivi anayachukua kwa spidi kweli kweli. Ndio maana siku ile nikasema kuwa unaona hii kumcheleweshea, naye Putin ameendelea kufanya vizuri zaidi kwenye uwanja wa vita. Sasa Zelensky mwenyewe kwa mara ya kwanza amekiri na amesema kweli hapa tumezidiwa, na anaongea mpaka unamuonea huruma. Amesema jamani, tumezidiwa na tunahitaji msaada ambao sasa ndio huu ambao watu wa magharibi wamekuwa wakiuchelewesha. Lakini watu wa magharibi sio kuchelewesha kwa sababu gani, labda au kwa sababu ipi? Ni kwa sababu wanajua, kwa sababu misaada imekuwa ikienda pale, na katika kwenda kwake pale, matokeo yake misaada hiyo, rushwa imezidi pale Ukraine. Rushwa ndio inayosababisha vita hivi haviendi. Sawa, wangeweza kuisumbua Urusi kama kusingekuwa na rushwa, kwa sababu tunaambiwa kuwa hawa maafisa hawa wa serikali ya Ukraine ni watu wala rushwa vibaya mno. Ni watu wanakula rushwa kiasi kwamba sasa hizi operation haziendi vizuri. Wanakula rushwa kiasi kwamba manake zile fedha ambazo zimetolewa kutoka kwa serikali ile ya nini ya amini, kwenye hizi serikali za hawa manyang'au, fedha zikipelekwa pale, zile fedha zinaliwa. Kwa sasa kama fedha zinaliwa, manake hakuna namna ya kufanya. Kwa ndio maana unaona pale vita vinaendelea, na unaona pale Zelensky anazidiwa. Ndio maana unaona Zelensky mwenyewe sasa amekuja na kukiri kuwa tunapigwa. Amekiri kuwa Putin ameendelea kufanya vizuri katika uwanja wa vita. Amekiri kuwa tunahitaji msaada, na msaada huu ni msaada wa fedha kutoka kwenye mataifa haya ya magharibi, kwa sababu Marekani pamoja na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya ni watu ambao wamekuwa wakimsaidia Zelensky kuanzia mwanzo mpaka huku au mpaka hivi sasa tunavyoongea. Kwa hiyo haya ndio ambayo Volodymyr Zelensky Myahudi huyu ameweza kukiri kuhusiana na hilo. Putin ameendelea kufanya vizuri, na Putin ameendelea pale kuchukua baadhi ya maeneo,
na Vladimir Putin ametaka kuwaonyesha, kwa sababu kumbuke pale kuna ATACMS za Marekani, makombora ambayo wanasema yanapiga masafa marefu, ni umbali wa kilomita 300, na amejaribu kupiga. Mwanzo alipiga kama manne yote yakapanguliwa, akapiga tena mengine matano yote yakapanguliwa, kwa sababu mifumo ya ulinzi ya Urusi, au mfumo wa ulinzi wa Urusi ule S-400 ni mfumo uko bora na uko katika ubora wake. Kwa ndio maana unaona huyu nani Zelensky amejaribu kutumia yale kwa ajili ya kushambulia, lakini bado wameweza kupangua. Na tangu mwanzo usisahau kuwa watu wa magharibi walimwambia Zelensky kuwa tunakupa hizi silaha sio kwa ajili ya kuivamia Urusi, lakini hawa wana vigeugeu. Mwisho wa siku nakumbuka juzi juzi tena hapa wamekuja wakamwambia kwa sababu hata Emmanuel Macron alichokuwa anakiongea ni kuwa tunatakiwa tumpe Zelensky, tumuwezeshe kumpa silaha ambazo ataivamia Urusi moja kwa moja. Okay. Marekani alipeleka kule kwa siri. Kwa sasa hivi ndo anaweza kapeleka sasa rasmi, lakini alipeleka kwa siri hizi ATACMS, makombora ya ATACMS. Baada ya kuyapeleka kule kwa siri na juzi hapa sasa namwambia Mjerumani naye ampe makombora wa Ukraine ya kuweza kuishambulia Urusi ndani, yani kushambulia ndani ya Moscow. Matokeo yake ndio hayo. Kwa lakini katika haya yote umeona Urusi ambavyo naye amekuwa akikamata hizi silaha za Ukraine, ndio pale unaona maonyesho yakawa yanafanyika pale. Kwa hiyo ndio habari hii ndugu zangu, ni kuwa vita bado vinaendelea pale nchini Ukraine, na Zelensky amezidiwa, na kuzidiwa kwa Zelensky, kukumbuke hao wa Ulaya walisema kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Ulaya, na ni ukweli, kwa sababu kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Marekani, kwa sababu huyu anapigana vita ya uwakala, na vita hii ya uwakala anayopigana manake ni yeye, ni Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya wanapigana na Urusi kumtumia mtu anaitwa Ukraine, au niseme Marekani na Urusi na Ulaya wanapigana na kupitia uwanja unaoitwa ni uwanja wa nini, uwanja wa Ukraine. Ndio maana unakumbuka mwanzo kabisa wakati Zelensky ameona huu muziki, haya maji hayavukiki, haya maji ni kina kirefu, Zelensky tunakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa akataka amani iweze kupatikana, alikubali manake mazungumzo ya amani baina yake yeye na Vladimir Putin, lakini watu wa magharibi walimwambia hapana, usifanye hivyo, sisi tutaendelea kukusupport mpaka mwisho. Na juzi hapa umeisikia Uingereza ikiwa inaongea kuwa hakutakiwi kukae kuwe na amani, manake tunatakiwa tuendelee, yani ili kumshinda Putin, yani amani pekee ni kuendelea kuisupport Ukraine ili Zelensky aendelee kupigana. Ndugu zangu, ni hakunaga amani inayopatikana kwa vita. Vita kinachopatikana kwenye vita ni madhara makubwa sana. Hakuna amani kukiwa na vita. Vita havileti amani. Kinacholeta amani ni mazungumzo ya amani baina ya pande mbili. Hakunaga amani inayopatikana kwa vita. Kwa sasa kama wameamua kupigana, hatuna la kufanya, kwa sababu ndivyo hivyo, ndio maamuzi walioamua kuyachukua. Je, sisi tusemeje? Hatuna la kusema zaidi sana, tunaendelea kuwaombea kuwa kuwe na amani hiyo Mashariki ya Kati, kuwe na amani hiyo Ulaya Mashariki huko Urusi na Ukraine, lakini kuwe na amani huko Taiwan, lakini kuwe na amani huko Afrika. Ndugu zetu wa Kongomani wanakufa, ndugu zetu wa Kongomani wanapitia hali ngumu, ndugu zetu wa Kongo, yani tulikuwa tunasikia juzi hapa kuwa watu karibia milioni 7 wamekosa makazi, milioni 7 wamehamishwa, lakini ni vita hivi. Na hivi vita kuna watu tu wako huku, yani wao wanakunywa damu za watu. Yani watu wanavyokufa vile, kuna mtu mwingine huku upande mwingine ananufaika, kwa sababu anauza silaha, lakini pia vile vile ukumbuke vita ni biashara, na biashara hii usisahau kuwa kwenye vita watu watauza silaha, kwenye vita watu watauza silaha, madawa, kwenye vita watu watauza chakula. Kwa ndivyo, kwa wengine wanapokufa, wengine wananemeka. Unasikia kuna matajiri wale wakuta wengine wanatajirika kwa sababu ya damu za watu. Ulimwengu tumeufanya kuwa si mahali salama kwa ajili ya kuishi. Sasa hivi ni vita. Tumuombe Mungu aendelee kutusaidia. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru. Asante.